Sasa chibune, chibune cha bahananga, bahananga, msako ndio indira sendi, papo ewe, ndio hande indira sendi. Aya ngiye sura rumbali ya. Ndio kwa kuni sendi. Sasa ndio cha mtu, mchele ya ndio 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 honji. Ya nyimbe zile kidogo tukombina. Ewe. Ambori wa, mchele ya mara msako ndio kwa kule kulupanga mchele kwa kulupanga. Ambori ya kusema. Ama mbona? Kwa nini lupa? Lupanga. Mwanzo ya urubishi mwanzo ndio ene mjini. Kile kile ndio. Wana urata. Ni urayo kwa Naitwa Bali Wilfas, jina la kazi ni Bali wa Bali, senior assistant chief wa eneo hili la Muhudu, sub location ikiwa katika sehemu ya Odinga division, Hamis sub county ni Vihiga county. Jana nilikuwa na tukio ambalo lilitokea katika sehemu yangu hii, ambapo mama mmoja alipatikana kwa shimo, mwili wake ulipatikana umetupwa kwa shimo baada ya kuuawa na kijana yake. Mama mwenyewe kwa majina alikuwa anaitwa kama Ken Hasoa, ambapo aliuawa na kijana yake mwenye anaitwa Shumba, na chanzo cha mauti ilitokana na ugomvi kati ya babake na mamake, ambapo babake alikuwa ameenda kibarua ya siku, baada ya kufanya kazi akalipwa pesa na hayo ikawa kidogo. Baada ya kutoa hizo pesa akamaliza na kurudi kwa nyumba, akaulizwa na mama chakula kwa nyumba, hakuwa na chochote cha kupeana katika nyumba hiyo. Ndipo mzozo ukatokana wa nyumba, wakapikana vita, ndipo babaka akachukua jukumu la kwenda kutaarifu jana yake ambaye alikuwa anafanya mambo ya cult utafutaji wa dhahabu huko chini. Mama aliteremka hati huko, baada ya kumuelezea kijana yake, jana yake akashikwa na hasira na akarudi paka nyumbani, ndipo akaanza vita baina yake na mama yake. Hapo alimwadhibu mama yake bila huruma, ndipo mauaji katokezea hapo. Katika yale mauaji, kulingana na familia, imetokezea kuwa baba pia alichukumiwa na kijana yake na akasaidiana kwa kuwa huyo mama. Mwili ukasafirishwa hadi chini na ukatupwa kwa shimo ambalo walikuwa wamefanya utafiti wa dhahabu kwenye kimo cha fiti karibu 12. Ndipo tukaripoti kwa polisi mara moja, kijana mwenye ambaye aliwa mama akashikwa. Ninapoongea saa hizi ya kwa police station Serem, anaendelea kuochiwa na leo wamemuvia babake tena pia, ambaye pia anaendelea kusaidia kwa uchunguzi zaidi. Mambo mengine zaidi kuhusu na kuzikwa ama kuwekwa mwili, hiyo itakuwa baadaye ambapo atachotokezewa kutoka kwa police station. Asante. Kwa kijana naweza sema tabia zake zimekuwa tabia ambazo sio poa sana za kuridhisha, kwa sababu nakumbuka kwa wakati mwingine, kuna wakati alipika bibi yake akampasua kichwa, na hapo alipata kushikwa na akaachipika kwa mambo ambayo alikuwa amefanya mara ya kwanza. Na siwezi sema amekuwa ile mtu ambaye amekuwa na maadili mema zaidi kwa jamii, japokuwa imekuwa ile njia ya kushauriwa kila wakati.
pengine ama kelewa manini, haja kuwa akionekana wazi wazi. Nimekuta mtu wa mbaya tabia zake hazikuwa zile za kuonyesha kuwa ni mtu ambaye anafanya kisa kama hiki. Lakini ni hivyo tu. Konfi ulitokezea kulingana vile nimearifiwa na familia, ulitokezea siku ya Jumapili, lakini kufikia Monday ndipo mama akapotea. So tangia Monday mama hajakuwa akionekana. Ndipo wa familia wakaanza kuuliza yule mama ameenda wapi. Hapo uchunguzi ukaanza kufanywa, na kulingana na uchunguzi wenye ulitokezea kwa huyu msichana mwenye ambaye ni vipi ya huyu kijana mwenye ambaye aliua, ikabainika kuwa mama alikuwa ametupa shimo. Alimgonga na rungu na pia akatumia panga kwa kumuua. Alimkatakata. Na uko na historia kwamba alikuwa ashaye sana. Hajawahi mgonga mara ya kwanza mtu mwenye ambaye amekuwa na mzozo na mama amekuwa mzee ambaye ni bwanake huyu. Amekuwa na mzozo kila wakati. Na katika historia unapata ya kwamba mama aliacha watoto kama wangali na miaka chache, kama wangali wachanga. Mtoto wa kwanza alikuwa na miaka karibu miaka 7 na akaoleka kwingine. Sasa ndio arudi hapa amemaliza miaka 4 tangu arudi. Tunavyoongea kama saa hizi umesafirishwa ulikari. Ninaongea saa hizi ukiendelea kungojea upasuaji. Naye kijana mwenye ambaye alishikwa ako Seremu police station kwa uchunguzi zaidi. Na baba pia amesafirishwa saa hizi, bila naongea saa hizi amefika Seremu saa hizi. Kijana yali mkala akiwa msalio wa sehemu hii. Tumeshangaa sana kuona jambo kama hili. Huyo kijana kumuua mama na panga. Tena hiyo panga amekuja mwenyewe ameonyeshana. Nilifika hapa. Ni usuni sana. Vijana wale mmekuwa saa hii, mjue mama ni mama. Mama yako amekusaa, amekulea paka wewe umeoa bibi unaanza kusaa watu. Kuua mama na panga ni makosa sana. Tumeona ni jambo mbaya, baya sana hili limefanyika huko kwetu. Yeye jamaa tajulikani kama ni mtu anaweza huo moto. Ni kijana ambaye tabia yake tu ni ya chini ya maji. Lakini bila aliua mama sababu ya pesa na chakula, tumeshangaa. Yani ilikuwa inachulikana kwa upande wa chakula. Mzee anunue, mama anunue. Sasa hiyo hatuwezi jua ya nyumba ilikuwa nini. Hii kisanga venye ilitokea, mimi ndio nilianza uchunguzi. Na nilisikia wasichana wengine wenye watendea na bibi wakiongea. Huyu alikaenda akamwambia rafiki yake, yenye tumefanya imejulikana, imejulikana. Sasa nikashangaa imejulikana namna gani. Nikabidi nisikie tu. Niliposikia nikatafuta heshima, nikaenda nikaipata. Kaanga tazama nikajua hapa kazi imefanyika. Nikarudi. Nikakaa nyumbani sikutulia. Tena nikarudi tu huko. Mara ya tatu nikasema acha niende chukua mzee wa mtaa, twende nimuonyeshe. Nilipomuonyesha nikamwambia usitoe chochote hapa. Kikia subjibu simu. Hii mama inaisemekana sasa ako hapa. Alipo tukaanza uchunguzi tukapigia nani? Subjivu akakuja na polisi. Tukaenda. Watu wakashuka ndani wakatupata mwili uko ndani. Ndipo yule kijana tukakuja tukamshika hapa tukaenda naye huko tukamwambia utashuka hapa ndani. Imejulikana mmeua mama, mmetupa hapa ndani ya shimo. Kwa hiyo uchunguzi wakatafuta wakapata mama uko ndani. Tumesikia pia. Alipo ageni habari. Mimi huyu mama ninamuita mama, na siku ya Jumani 5 asubuhi nitoka nyumbani nikaelekea huko juu. Kufika huko juu nilikutana na mtu na ng'ombe ya mama. Nikauliza hii ng'ombe nani aliuza? Tukawa hapo wawili na mama mwingine. Mimi nikamwambia wacha niende nyumbani nichukue simu yangu nipikie assistant chief, kwa sababu hata juzi sikuona huyo mama, hata leo sijamuona. Nijue wanauza ng'ombe kwa nini. Ile nilikuja nilipika simu kwa ofisi nikawaambia walikuwa kwa ofisi, naona kile na baba yake wameuza ng'ombe na mama bado sijamuona. Sijui nyinyi mko na usaidizi gani. Wakaniambia aende waambie mwenye aliuza ng'ombe na mwenye kununua wafunge ng'ombe nyumbani wakuje huko. Nikakuja paka hapa nikapata kama wako hapa nje wanaandikishana. Nikawaambia wakaenda. Bila nilienda hivyo nikasikia tu anasema ati mambo yetu ni tumefanya imejulikana. Tulikuwa tunataka tuuze ng'ombe tutoroke hapa.
Sasa mimi nikashangaa wamefanya mambo gani? Ni mama ngina ako wapi? Hatukujua amekufa. Lakini jana nilikuwa nimeenda mahali. Kurudi nikapata magari imejaa hapa, watu wamejaa, wameenda huko jini. Wamesema mama ako kwa jini. Sasa sina mengi ya kuongeza hapo, ni huzuni. Ninasema watoto wenye tumezaa, tafadhali muende kwa makanisa na mtie mkazo kwa masomo. Msio watu wa kusema tunataka tumnyang'anya mama ng'ombe. Ng'ombe moja hata ukinyang'anya mama kama mimi, utakula siku ngapi? Na tena wamama, wasichana wenye mnaoleka kwa mapoma ya watu. Ebu mkiona jambo ikifanyika hapo, pika nduru watu wa kusaidia. Na usiiche ukajichukulia sheria ati bwana yangu anataka tuue huyu mama ndio tuchukue ng'ombe. Hata mungeuza hiyo ng'ombe mungekula hapo siku ngapi? Ni hayo mbarikiwe. Na baba na afanyangi kazi. Akikuja tu kwa mtu anafanyia shilingi 10 kumletea maji, shilingi 5 akakusaidie kazi kidogo kidogo tu. Sasa kukula kwao ni shida. Kukula kwao ni shida kabisa. Na mama mtu ataipa kukuanga hapa. Alikuwa ameoleka mahali pengine. Na kurudi kwake hapa mahali penye aliolewa hakujaliwa kupata huko mtoto. Akasema acha nirudi kwa watoto wangu. Wakamkaribisha. Alikuwa na mali bila alikuja hapa alikuwa na mali. Hiyo mali vijana wake wametumia vibaya, vile imeisha tena wamemkeuka.